new joint. Na hii ni siri za kambi ya IAATV. Wizi MC for A, that's my name. MC Atari ile tuko mbali mpaka msao kilomita. Nisho mpya kabisa kutoka IAATV na tumekuwa tunapiga story kwenye kambi tofauti tofauti ambazo wafuzi wetu wanakutana, wanapata huduma tofauti tofauti na vitu vingine kama hivyo. Leo tupo katikati ya jiji la Arusha. Saluni fani kubwa sana inafahamika kama Angel Saluni. Wanatoa huduma tofauti tofauti kwa wanaume lakini kwa wanawake pia. Tutaenda kupiga nao story tofauti tofauti ndani ya siri za kambi ya IAATV. Story zinaendelea. Brother vipi? Kama za. Safi. Wewe. Ishe ndani. Ndio. Kuna washikaji wanakujaga saluni wanasema like saluni ni sema kuja kupiga story labda mpira. Mimi sina harakati mtaani. Ah, ngoja bana niende nje saluni pale jini si huko. Tupige story kwa sababu sina kazi za kufanya. Wewe unawapokea watu kama wanaona ichukuliaje? Ah, kwa kweli watu kama hao wapo. Ila kwa hapa saluni kwa tusizani kama hiyo kigozi. Sababu mtu anaweza kaja aleta maneno. Sometimes maneno analeta ugombanishi. Lakini hapa kusani yetu bwana hii tunaga vitu hivi. Mtu akija hapa anapata huduma, labda kama wapo wateja wengine ambao ni extra wanasubiri baada ya huduma apatie yeye. Unaweza mkazungumza wa huduma wili matatu, lakini sio kwamba aje tu from nowhere hata ana kazi yoyote wala nini ya kujifikia story. Yeah. Kuna washikaji wanakujaga wanakuambia bana jibi mimi sina mkwanja au sio? Yeah. Bana mimi ninyi za kulipa jumamosi ijayo. Nategemea lakini na uaminifu ambao tayari tumeshaweka naye mteja almost tunafanya kazi muda gani. Kama mtu anakuja na siku ya kwanza anakuambia tu bana nifanyie huduma alafu nitakulipa kwa muda gani. Inakuwa ni ngumu kuamini kawaida. Yeah. Ah, okay, huyo ni Jimmy au sio? Ametuambia kuhusiana na wale washikaji ambao wanakujaga saluni hapa na kupewa mwanangu mimi sina mkwanja. Nipige fresh au kati fulani hivi alafu mimi nakuja kukulipa ukija au sio? Suzi. Kuna mdada kaja saluni au sio? Anakuambia mimi nataka kusuka style fulani hivi. Labda not less kama hiyo unasuka hapo au style nyingine yoyote hapo. Like kama hiyo style hujawahi kuisuka na unajui jinsi ya kusuka unafanyaje? Nitamuelekeza kwa mtu anayejua kwa sababu unakuta unaweza kumsuka mteja vibaya labda ukamharibu kwa saluni yako ndio unaijengea sifa mbaya. Kwa staili kama unayajua inabidi umsuke au kama labda sifahamu fresh sisuke vizuri lazima nimuelekeze kwa mwanzangu anayejua au labda kuna mwanzangu hapa anaweza kusuka. Nikamuelekeza nikamwambia asuke labda na mwanzangu. Kuna mteja anakuja. Anasema mimi nataka Suzi anisuke peke yake. Alafu anakuta like una jam labda ya watu 4 mpaka 5. Anataka umsuke wewe peke yako. Wewe unafanyaje? Inabidi niongee naye ili mwenzangu aweze kumsuka. Nimpongeze akubali yani amsuke mpaka atakubali. Yaani mpaka akubali kusuka. Yaani labda nimuombe mwenzangu labda tuko wawili. Nimuombe mwenzangu naomba tu akusuke hivi anasuka vizuri yani nini? Hivyo. Kuna ile wanasemaga kwamba padada mnafanya kazi saluni na sambi nyingi unakuta una watu kama wanne wa kusuka lakini unamwambia mtu njoo sasa hivi nitakusuka chafu afu anakuja na kufuta na pole. Ni kweli vipo vitu kama hivyo lakini lazima umpe mteja yani kama ni wateja wako labda ni mteja wako kila mara lazima umpe ukweli kwamba sasa hivi na mteja uje muda fulani hivyo. Suzi, mimi natamani kufahamu kitu fulani. Kuna notion fulani watu wameweka au jamii inajua kwamba design kama kina dada au wanawake wakija saluni kusuka kupendeza huwa kuna umbea mwingi sana unaendelea saluni yani it's like stories zinakuwa nyingi sana imekaje au natatakiwa msuke wewe mteja basi aende kwa hiyo mambo mengine usifuatilie. Kwa mteja akija anaweza story fulani za mahusiano yake kwenye saluni hapo hapana unatakiwa labda unatakiwa utumie mbinu yoyote yani upoteze ndaka hiyo kwa ni show si mimi ni msimamizi wewe hadi napitia wakati mgumu kidogo sababu sio yako wewe. Yaani unaweza ukamshauri labda kidogo sio sana ile yani. Ukapigana tu story labda hivi ukapotezea kinama unajua vitu vingine unaweza kuviingilia hata kama ni rafiki au ni mteja wako wa kila siku. Mwanangu Jimmy. Yeah, yeah. Kuna harakati fulani hivi ambazo of course watu wanasemaga kwamba mwenye dogo kaja mzee wake amemwagiza au sio? Nenda pale kwa Jimmy kanyoe. Alafu mwambie mimi hela nitamfikishia nikiwa naenda labda kwenye shughuli zangu. Mimi nishakukuta pia. Mimi sijabezi sana kwenye kunyoa.
ila huwa na baadhi ya washiriki zangu ambao wanawatengeneza mambo ya angle styles kama hivi, ila nimebase sana kwenye dreadlocks. Labda kama mtu akaagizwa na mume wake nenda kwa gym katengeneze dreadlocks, au msera wangu akaja kama hivi mambo zaidi. Dada kaja kutengeneza dreadlocks au sio? Alafu labda ni anamshikaji wake. Alafu kamuelewa jini kinoma yani. Anataka labda mwe na mahusiano mengine kama labda. Hii yeye kukuta jini. Wewe jini unafanyaje? Ni kweli. Mimi huwa napenda kutofautisha vitu. Maswala ya kazi yanakuwa ni kazi, maswala ya mapenzi japokuwa kiubinadamu mambo kama haya yanatokea, na yanatokea mtu akupenda au ukampenda. Lakini sasa ukishachanganya maswala ya mapenzi na kazi, lazima kuna kimoja kitaanguka. Usinielewe. Na mimi najielewa kwa sababu siwezi kuchanganya mambo. Jimmy anasema haipi mapenzi nafasi kwenye kazi. Of course ukiwa unapiga kazi beze kwenye kazi yako, alafu kile kitu kinaenda fresh kabisa. E bana, Jimmy mimi nina shughuli nyingine hapa, au sio? Yeah. Kuna ile unajua siku hizi kwenye saluni tofauti tofauti kuna issue ya scrub, kuna massage, au sio? Na zile huduma nyingine ambazo zinatolewa ndani ya saluni. Hivi ni kwa nini sasa hivi saluni nyingi zinatoa hizi huduma? Of course. Nini hasa kimekuja mpaka like kama inaonekana ni biashara fulani hivi ambayo inatoa kimtendo? Mimi nafikiri ni mapinduzi ya kibiashara na soko linavyokwenda, sababu inapotokea kwamba kuna kitu fulani ambacho kinakuwa kina trend zaidi, watu wana base katika hicho kitu. Kwa mfano, labda kwa kuna msimu, labda kuna style fulani ya kusuka inakuja, lazima watu wengi watafungua hata ofisi au watakuwa na base sana kusuka hiyo style. Lakini kama unaona kitu kina soko hakiwezi kupendwa, kinachopendwa na wengi, wanasema wengi wapi? Jimmy, kuna kuna mtu anaibuka kwa anasema poa, hizi kazi za saluni ni yeyusho mwanangu, kwanza hata hazina hela. Hapo of course like kama mtu akiwa anapiga harakati za saluni, si like kama akakosa harakati ya kufanya hapo ndio hela za saluni, kwa sababu ni kazi fanya kawaida sana. Hivi mtu kama huyu anazungumza maneno kama haya, wewe unamchukulia aje? Mtu anayeongelea mambo kwamba kazi ya saluni haina hela, inategemea na yeye mwenyewe anamfanya kazi yake, kwa sababu kila kazi unavyoipeleka wewe ndio inavyokwenda. Kwa mfano, ukiamua kusema kazi ya same plan haina hela, labda uwezi jua yaliomkuta yeye, labda alishifanya kazi mwisho wa siku akupata pesa. Kwa hiyo kila mtu anazungumzia kitu alichokipata, na inategemea na jinsi na unavyowatengenezea wateja wako, unavyoishi nao, unavyofanya nao kazi. Oh, kama wewe mwenyewe unashindwa kuwatreat wateja wako vizuri, sidhani kama unaweza kupata pesa tu. Kwenye kazi ya saluni unajua kuna changamoto nyingi sana, of course. Kuna design, labda mtu anakuja alafu anakuja nywele zake ni chafu kidogo, au sio? Yeah. Alafu anamfanyia vitu kama hivi hapa, labda dreadlocks zile. Unajua dread zikikaa kama mwezi mzee hazijaoshwa ni kipengele. Yaani kweli. Hiyo wateja kama hao mwanangu, unavumilia huo, unawashauri wewe. Fanya maelekezo nywele zile safi, usitaki kuja mambo na wewe. Maana ya saluni ni kama hospitali ya nywele. Kwa lazima umuelekeze mtu, umpe ushauri, umwambie bwana hizi nywele zako unatakiwa ufanye kitu fulani na fulani ili ziweze kufanya nini? Ukaa poa. Hii baada ya muda fulani nywele hizo zinaoshwa, kwa sababu kuna wengine wanafanya dreads. Yaani wanafuga dread lakini hawajui matunzo ya dread. Kuna wengine wanafuga wanaelewa. Kwa hiyo lazima umpe mtu maelekezo. Kwa maana ameenda wrong na bwana yeye ndiye atakapo ituma fulani au upake shampoo wakati wa kuosha. Kidogo. Sio kwa sababu wengi wanaosha nywele na sabuni za vipande. Au wanaosha nywele na sabuni ya unga. Kitu ambacho ni tofauti na mimi. Na haifai. Wanashauri kwamba dead hizi wewe vizuri kwa nika maji ya moto, osha na sabuni ya unga. Wengi wanakuwa wakishauriana hata wakija wangu wengi wanakuja kusema. Lakini kweli kabisa nywele kuosha ni shampoo ambayo ni sabuni ya nywele. Maana kuna sabuni ya vyombo, kuna sabuni ya kuogea, kuna sabuni ya nywele, na kuna sabuni ya kila kitu tofauti na jinsi jinsi vilivyopangiliwa. Lakini sasa unakuta mtu sabuni ya kuoshea vyombo, kwa sisi wa Tanzania wengi bado tunayo elimu ndogo. Sabuni ya kuoshea vyombo anaosha kichwani, au sabuni ya kuoshea vyombo anaogea, au anafanyia tofauti na matumizi jinsi alivyo. Ndio maana wengi wanajua anashauri kwamba bwana inapaswa sabuni ya kuoshea nywele ni kuoshea nywele. Ya vyombo ni vyombo. Sio unachukua sabuni ya kipande unachukua unaficha kichwani mtengeneze nywele. Kwa sababu ile ina kemiko zake kwa ajili ya vyombo. Na ina ile ambayo sabuni ya kuoshea nywele ina zile za kuua bakteria na nini kwa ajili ya nywele. Sasa ukifanya matumizi tofauti lazima kidogo iende mbele. Tunaposema hizi ni siri za kambi tunamaanisha, of course kuna elimu pia unaipata ambayo
unapenda kutupia mitindo fulani ya nywele mikali au unataka nywele zako ziwe fresh, mimi ametoa elimu pia. Sabuni ya Vyombo ni ya Vyombo, alafu sabuni ya kuoshia nywele, sabuni ya kuoshia nywele. Tuko na brother pia hapa ambaye ni mteja ambaye anapiga mitindo fulani mikali sana ya nywele, ametulia kabisa nini. Mimi anamfanyia maelekezo fulani. Yeah man. Mambo vipi mzee? Shari, kama kawa mwanangu. It's official, mchagao G. Una kinyozi wako ambaye unamkubali, yani sio kama Jimmy ndio Jimmy, yani amna mzungira ambaye anamnyoa. Obviously, yeah, na kinyozi wangu huwa kwenye kunyoa, sisi kama artist huwa tunakuaga na watu kama vinyozi, watu ambao wanapiga kokoto kama hivi. Yeah, na kuna wale ambao labda wanakuvalisha nguo. Hivi ni harakati gani ambazo ukifika ukifika saluni yenu ukubali kabisa kusukuta zinaendelea? Harakati ni kama zile unakuta labda huko unataka kwenda kushoot labda videos, unakuta labda kuna jamu ya watu, alafu ukicheki time nao inaenda. Yaani vitu kama hivyo wao ndo vinaboa. Saa nyingine umbea umbea mwingi, unakutana labda kuna mademo wamekaa wanaanza kujadili ni mtu fulani anakama. Ya vitu kama hivyo. Kwa hizo harakati usikubali. Ni harakati ambazo mimi wasizikubaliki sana. Hivi na ile ni issue ya kina Jimmy, mfano unakuja bwana Jimmy anakuambia wewe njoo unyoe, alafu unaenda na kuweka kinoma, unakuta na jamu ya watu kama 4 na 5 alafu hata wewe unazichukuliaje? Hizo zinaboa kichizi yani. Yaani moja ya harakati ambazo hatujawahi kuzikubali sana kwa sisi artists, kwa sababu huwa sisi tunapenda kwenda na time. Yeah. Hiyo style unaonyoa hapo ana hiyo ni twaji mseme kokoto. Hii ni kokoto. Hiyo ni gani hiyo mzee? Pato inakamilika hiyo. Almost kama 15. 10 tano zinadondoka. Yeah. Mi. Anakuja wasanii wanapitia, wanatoa makoto mengi sana wakiwa wanakuja kurekebisha nywele kwenye saluni kama hivi. Kama Jimmy anakuambia kikokoto hicho hapo na like kama michoro fulani kwenye nywele ina cost kama 50 hivyo. Kwa hiyo hizi ni siri ambazo tunakupa, unaendelea kuzipata kupitia siri za kambi za IAA TV. Bana, bado tuko ndani ya Angel Saluni na hii ni siri za kambi za IAA TV. Bado tunapiga story na washikaji zetu, lakini kuna mshikaji tumekutana naye hapa. Bro, mambo vipi? Kama kawa. Safi. Unyama. Unyama mwingi. Unyama sana wa kuzidi. Oh, mwanangu mcheni huo sio poa. Au mwanangu wa Kinyamwezi. Si ndio eh? Eh. Wanakufahamu kama nani hapa afu harakati unazozipiga na nini? Sharks boy au Sharks nails mnyama. Masuala ya kucha na nini? Fresh kama kawa. Si ndio eh? Ndo kazi zetu tunapiga. Hivi ni changamoto gani unazokutana nazo kwenye kazi yako ya? Changamoto zipo. Maana muda mwingine unaweza kutana na mteja ambaye kidogo akupa changamoto. Yeye anaweza akaja labda anataka huduma labda scrub mfanyie masaji, umeona? Unamfanyia scrub sasa, taulo unamwekea na tupa chini. Kwao inakuwa ni moja wapo ya changamoto upande wetu sisi. Hivi kuna wateja ambao unakutanaga nao wanakuambia eh bana Sharks Nails, mimi nataka uje nyumbani kwangu alafu uje unitengenezee kucha home nini, wadada, kina mama. Hiyo ipo ni kawaida. Yeye inategemeana na mteja ambaye anakuita uende kwake. Maana wengine anaweza akakutengenezea mazingira akakuita kwake kwa lengo fulani. Mwingine anaweza akakuita anataka huduma. Kwa hiyo hizo ni changamoto pia za kikazi. Tunazipitia muda mwingine, unaweza ukapigiwa simu na mteja ukamtengenezea kwake, mwisho wa siku ukafukuzwa bwana wake, hata kazi usipewe. Watu ni changamoto ambazo tunazipitia kwenye kazi zetu. Hapo kwenye kufukuza na bwana wake au mume wake au mshikaji wake ambaye uko naye kwenye mahusiano, au sio? Ushaikutana na harakati kama hiyo? Hiyo imenikuta kama mara mbili. Ilikuwaje? Maana kuna sehemu nakumbukaga muda fulani miezi ya nyuma kidogo iliyopita. Kuna mteja bwana alinipigia simu nikamtengenezea kwake. Ila kutokana mazingira anaoishi na mume wake. Yaani mume wake hajaelewa mimi ninachomfanyia yule ni kitu gani. Sio kama ni mazingira mabaya sana au yanaleta picha mbaya, ila yeye jinsi alivyochukulia alichukulia tofauti kidogo. Kwa hiyo kabidi mimi nitokee geti la kushoto. Kwa hiyo mwanangu katokea geti la nyuma huko. Nikaacha rangi pale mashine. Kipengele hicho mwanangu. Mwanangu. Ukikutana na ngumi na nini na vitu vingine kama hivyo ni hatari. Ni kwere. Mtu anakuja anakuambia Sharks ana misha za kufanya, ndio maana anapiga harakati za kucha. Alafu hii kazi like ni kazi ya kiwaki, yani haina maokoto, haina maelekezo. Wewe mtu kama wewe unamchukuliaje, yani unamzungumziaje? Yaani kwa mimi kazi yangu ndio itengeneza. Kwa namna moja mtu anaweza kaniona labda sipati hela, ila mimi ndo najua ninachokipata. Umeona? Kwa mimi nahisi kama hii kazi yangu ninayofanya naona kama ni bora kuliko. Ndio. Kwa mimi lakini Siri za kambi tuko Angel Saluni hapa, au sio? Of course nimeona
nimsupport Suzi kidogo niendelee kujaribu kufanya vitu kama hivyo, of course, kwa sababu sio wanawake tu wanasuka au sio? Wanaume pia tunapiga hizi harakati alafu tunapata maokoto na vitu vingine kama hivyo. Of course Siri za Kambi kwa leo tunaishia hapa, na tumeweza kupiga story na watu tofauti. Tumepiga story na wateja, tumepiga story na wadumu kama kina Suzi, na sisi tumepata ujuzi pia kama hivyo unavyoona. Tunaendelea kusuka suka na vitu vingine kama hivyo. Lakini of course kama tulivyokuambia kwamba huwa tunapiga story ambazo of course jamii au washikaji zetu wa mtaani hawazifahamu. Na tumeweza kuongea mambo mengi sana kupitia Siri za Kambi za IAA TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama IAA Media TZ, lakini YouTube kama IAA Media TZ. Lakini unaweza kunicheki pale Instagram kama WizMC48, unaweza ukadrop comment yako ukasema next week twende kwenye kambi ipi, tukapiga story na watu gani ili tuendelee kuzipata story tofauti tofauti. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukamilisha show hii hapa, au sio bana, behind the camera alikuwa H1 pamoja na Deodatus Nyalusi. Until next time, thank you.